naitwa Amason Jefa Kingi. Nimemsomesha shule ya Kamale. Kakuwa na matatizo kama Shifta, nikamuondoa, nikaenda naye kambi ya waya. Akaenda kusomea hapo mpaka akamaliza masomo yake. Sikuli ya upili alienda Nairobi Alliance, hapo ndio amesoma. Alipomaliza akaenda Kenyatta University kusomea sheria, advocate, speaker wa seneta. Hiyo yangu ni shukurani kubwa sana mtoto wangu kupata kazi hiyo ya serikali. Na furaha na Mungu amrehemu azidi kuendelea. Na yule aliyempatia hiyo kibarua pia naye Mungu amsaidie azidi kwenda mbele. Siku zijazo nimsikie amesimama kura za urais. Hiyo ni furaha kubwa kwangu. Kutoka jana nasikia furaha kubwa. Hata mtoto wangu amekuwa mkubwa wa wilaya. Kwa hivyo hiyo ni shukurani kwa wageni wangu ambao wamekuja kuchukua hii sauti yangu. Ni furaha pia. Kwa hivyo asante. Mungu asaidie walionifikia hapa pamoja na mtoto wangu. Yule katika umbo lake kwa mamake ni mimba ya saba. Kuna wengine ambao ni wakubwa zake. Na yule ni wa saba, wengine wamepita, lakini yeye katika kwa mama yake ni mimba ya saba. Nimemzaa mwaka wa 70 mwezi wa 9. Nikamlea mpaka akawa mkubwa, akaenda masomoni. Alipoenda kule university, aliporudi akapata ajali ya kuvunjika miguu. Nimemtibu Mombasa mpaka akapona, akawa anaendelea na kazi zake za wakili. Yeye ni wakili. Sasa ndio akaanza kutafuta kura za ubunge. Alipopata kura za ubunge, alipofika Nairobi akachaguliwa kama waziri wa Afrika Mashariki. Aliendelea na hiyo kazi hiyo mpaka alipostafu hiyo kazi hiyo, akaingia Kilifi gavana. Kilifi amekaa miaka 10. Hivi ndio ametaya juzi tu. Hata hajamaliza miezi mingapi. Ndio sasa ameingia huko, amekuwa kama speaker wa seneta. Hiyo ni furaha kubwa sana. Manake hajangatuka mamlakani kwa serikali. Anaendelea vizuri na mimi nimemlea vizuri. Kwa hivyo ni mtoto mwenye heshima na hekima zake. Kwa hivyo ni shukurani yangu. Maisha yake niliishi naye shida haziachi nyumbani kwa sababu ya mambo ya chakula. Mara nimefukuzwa na mashifta, ile school fees ninanyang'anywa. Lakini sikujali mimi. Nakimbia tu naingia kichakani. Alafu wakienda wale majangili mimi natoka nje. Natafuta karo za shule mpaka akamaliza. Sikurudi nyuma, nilikuwa shujaa kama yeye alivyonishujaa. Kwa hivyo hiyo yangu ni shukrani. Mungu alinisaidia sana mpaka mtoto amefika hapo. Kwa hivyo changu shukrani. Wakati waliokuwa wako shuleni, mimi nilibaki hapa, ndio nilikuwa na shida hiyo. Wanatoka huko, wanakuja hapa, wanachukua vitu, kama ni pesa, ninapigwa mpaka ninachukua ile pesa ya fees na wapatia. Watoto wangu wako kule shule. Kwa hivyo, hata wakati walipomaliza masomo yao, hawakuja hapa nyumbani kujenga, nilisema jengeni huko. Ni wacheni hapa mimi, kama nikumalizwa nimalizwe peke yangu. Ndio wakajenga nje kuanzia Adu location Malindi. Hata nyumba zingine ziko huko Nairobi. Mimi nikitoka hapa ni kama naenda tu kuingia majumbani, lakini hapa hakuna nyumba ya mtoto hata moja. Kwa hii shida iliyokuwa.
msione pengine peupe wase, ah, watoto hata hawamjali mzazi wao. Ah. Shida ilikuwa ni hii. Eh, ilikuwa mkulima tu. Hiyo ndiyo kazi yangu. Sikujifundisha mambo mengine. Kwa mtu wa kulima, shambani, kwenda mtoni kuchota maji, kuuza, kuweka pesa mfukoni. Wakati wa watoto wakifukuzwa shule, natoa, nalipa. Hiyo, no. Hata wao walikuwa wakitoka shule, nawapatia mitungi, wanaenda mtoni, wakaweke, mimi asubuhi naenda kubeba, wao wanarudi shule. Kwa uongozi wake mimi najivunia, kwa sababu ananienzi, ananipenda, ananipatia chakula, sina shida. Hata hiyo njaa ninafanya kuisikia kwa watu, lakini mimi mwenyewe najivunia.